Afisi ya usajili wa vyama imedinda kutoa fursa ya kuchapishwa kwa gazeti rasmi la serikali kwa mapendekezo ya kubadilishwa kwa katiba ya chama cha ANC na kuwa pigo kwenye azma ya chama hicho ya kufanya mabadiliko kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Kwenye barua kwa chama hicho, msajili wa vyama amesema amepokea barua ya kupinga mpango huo kuhusiana na uhalali wa kubadilishwa kwa katiba ya chama hicho bila kufuata njia mwafaka. Jacqueline Wambiro na taarifa kamili. Hivi majuzi chama cha ANC kimetangaza kwamba kitaanzisha mpango wa kufanya mabadiliko katika chama hicho kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na hata kabla ya swala hilo kukamilika, inaonekana mpango wa kufanyia mabadiliko katiba ya chama hicho umegonga mwamba baada ya msajili wa vyama kudinda kuruhusu kuchapishwa kwa mapendekezo hayo kwenye gazeti rasmi la serikali. Msajili wa vyama Anderito amesema amepokea barua ya kupinga mpango huo kutoka kwa kampuni ya mawakili ya Kisilu Wandati ambayo ilibua maswali kuhusiana na uhalali wa kutekeleza mabadiliko hayo. Barua hiyo iliyoandikwa tarehe 13 mwezi Agosti mwaka 2020 ilitaka msajili wa vyama kusita kuchapisha mapendekezo hayo kwa msingi kwamba muundo wa baraza kuu la chama hicho unafaa kuzingatiwa na njia iliyotumiwa kuandaa mkutano ilikuwa na utata. Barua hiyo pia inasema chama hicho kilikosa kutoa notisi kwa gazeti mbili kuambatana na sheria na pia kukosa kujadili kuhusiana na kubadilishwa kwa nembo ya chama hicho. Msajili wa vyama sasa ametaka chama hicho kusuluhisha swala hilo kuambatana na katiba kama chama hicho kabla ya kuchapishwa kwa mapendekezo hayo. Haya yanajiri huku chama hicho cha ANC kufahamisha umma mnamo tarehe 6 mwezi Agosti kuhusu mapendekezo hayo. Miongoni mwa mapendekezo yaliyotolewa ni pamoja na kubuniwa kwa baraza la jina Amani ambalo limetajwa kuwa na uwezo mkubwa baada ya baraza la kitaifa la wajumbe wa chama hicho.